police officers. It's called essential services. Leo ni mambo ya badini. Lakini anao mimi nizungumze jambo la police officers. Police officers, they are our children. They are our brothers. They are our sisters. They are our parents. Jana mimi nimeona wakubwa wakisema kuna ofisadi ndani ya police. We agree. Lakini mimi nasema hivi. Maafisa wa polisi, the last time mishahara yao ilienda juu ni wakati wa President Mwai Kibaki. Mpaka wa leo police officers wamekaa hivyo. Mtu payslip inakuja nil, yeye ni mzazi, ana mtoto kwa shule, ana maisha, ana madeni. Unapata ameruka kwa barabara, amekuwekea speed. Amesema you are overspeeding. Ana mtoto wa speeding. Ni kwa sababu yeye pia amefinywa. Tunataka wakubwa Nairobi waangalie mshahara wa mwalimu, waangalie mshahara wa nurse na daktari, waangalie mshahara wa police officer. These are essential workers. Hata zile maalabu sisi tunapata na masafari tunapelekwa, sijui anatembea watu, watu benchmark. We can benchmark here and save the money into salaries. Otherwise, hakuna kitu tutakuwa tunafanya, because police officers wangu hapa police station, na najua this is the regional headquarters. This one is the regional headquarters. Do you know hizo magorofa mnaona polisi wanakaa ndani? Hawana stima. They just leave it there. Wakubwa Nairobi wanawaambia mweke mita yenu. Mtu ataweka namna gani mita kwa nyumba ambayo sio yake? Sio yake. Kwa hivyo it is time tuangalie watu ambao wanafanya kazi kwa bidii kama walimu. Tuhakikishe kwamba remuneration yao iko juu. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.